Naona hiyo fomu ya umati ya wanaume kukimbiza ngozi iko na hewa imekatika. Roll it. Habari zenyu wadau na wadaudets. Mambo ajabu lazima iteketee on Friday na Monday tupate UK. Kwa hivyo nikikula huyu ni kusee. Hakuna mtu anakuliwa hapa. Wewe. Tulia. Ain't nobody got time. Sisi sura zetu ziko kwa kambi. Kila mtu chini chini. Oye, mmesema mfungui mlango. Wewe su eh, maze su, tulia bana. OMG. We, yani sinema imekimbizwa hivyo. Madaras. To make sure to make sure and sell. Noma.